Abiro bolore kendo biro lamo Nyasaye. Wuonwa manyalo gik moko duto, Nyasaye wuoro, Nyasaye wuowi, Nyasaye roho maler. In idek maler mwapako kendo wamiyo duong' e kindeni. Wasegoni erokamano. Wan ma pod imiyowa ng'uono wagoni ni erokamano. Miyo wadwa chako nyasi mar owadwa Brian Jao Nyasachwa. Chak kodwa kendo ka wang' itieko kodwa maber wabiro goni erokamano kwa ting'o nyingi malo. Wakawo famili duto waketo e lweti Jao Nyasachwa. Migi kwe makende ma dhano ok nyal miyogi. Ywenegi pi wange Jao Nyasachwa ma dhano ok nyal timonegi. To wadwa rako oganda duto mosechopo e nyasi ma odiochieng' ma kawuono. Beduru thuolo ka ung'eyo ni wan etie mar Jehova Ruoth Nyasaye. Kanisa mataa nyasi en kanisa mar AIC. Kanisa linaloongoza ibada ni kanisa la AIC. Bungu Local Church. Bungu Local Church. PAPDCC. Katika PAPDCC. Kendo wang'eyo ni duong' ma Nyasaye biro bedo kodwa ka. Na tunafahamu utukufu wa Mungu itakuwa nasi hapa. Kendo on behalf of the church. Kwa niaba ya kanisa. Wadwago mara makende kake kanisa na familia. Tunaleta pole zetu na rambirambi za kipekee kama kanisa. Actually we traveled all the way from Nairobi. So when they met themselves they think I'm a local person. I come from Nairobi in Kenya. So we are here. This is my bodyguard. Ki wuotho gi bodyguard seche moko weche nyalo lokore. Haleluya. Amina. Alafu kuna jambo la mwisho tunapata tuambie kabla tukae chini na tupate mahali pa kukaa. Ndio Nairobi mwambie ndio kana bila mtu. Media team is now big again. Okay, they call me Jano the governor, Jano Mami, Meru Meru Magara Pirobi, Amara Mada, Kudau Bimano Mwondi Babahu. I have come here earlier. Yes, my father says in a good place. I'm sad, Mama Jackie. Do you know Mama Jackie from Mogi TV? You all know him? Yes, he's coming as well for our brother. He has been a good friend of mine. We worked on some content. Only that he never said that. They didn't stand hard. I've known the TV since I was young. Actually, the first time I came to Nairobi, So, do chonjo, so that's how I know chonjo. Then from the other year, chonjo has been missing. Chonjo has been missing. Calling, telling you, he never should be. Oh, you call him, oh, sleep for Leo. You must have a personal sleeper. So, some students are so. So, to happen, my Unaona ukitakuwa celebrity, uwezi toa zile za ndani, naenda kumuuza.
mwishoni kitu. So azuti, nafati onge. Onge ni kitu rahisi. Onge na mtu yote, rafiki yako. Kama unaona rafiki yako, wewe onge na ye. Nafika ta stranger. Oh, stranger, so nasaidia hata kushinda ma familia. So tutafuta ta stranger, tuonge na. Tuone tupini tunaweza saidia. Na tumechoka kuzika vijana. Vizia mimi nimezika marafiki. Almost four. Hata mimi kuna time niliamua ni kuruka. Nikasema the rate vijana wanakufa nayo. Nikasema moja kidogo nitaweke mimi. So tunafaa tuongee kama vijana wenye wanatuwatch huko nje. So thank you very much the media team. Tumefurahia sana uwepo wenu hapa. Tunajua mnafanya mtu wako Uingereza hapo hapa. So you umeleta world kwa mkono, you get it. Mtu ana mic tu. From the other side, mtu kuna Nairobi angeweza kufika but mnapata naitwa really like your work. What's the name of your channel? Jakongo Comedy. Jakongo Comedy. Ukiangalia Kili unaona hapo ni brown. Mimi ni brown sana. Na uwezi kuwa sana. Mike ni saba kaza kaza. Mike ni mimi na kaza. Sana. Na chukua mic yako. Where are Nairobi mic wako? Where are Nairobi mic wako? Thank you.